Leo nina jambo moja dogo ambalo nataka nikuelekeze wewe huko ulipo, ili uweze kufahamu magonjwa 12 ambayo sio ya kuambukiza lakini ni hatari zaidi kwa afya yako. Na watu wengi sasa wamekuwa wakipoteza maisha yao kwa kushindwa kutambua magonjwa gani yanaoua zaidi na nini wanapaswa kufanya. Kwa hiyo leo nitajitahidi kuelezea au kuambia magonjwa gani ambayo ni hatari na yasiyo ya kuambukiza. Magonjwa haya hayaambukizi. Hayaambukizi na mtu yeyote kutoka mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Bali ni magonjwa yanayokuja kutokana na mfumo wa maisha au lifestyle ya maisha. Moja ya magonjwa haya ni kama haya. Lakini kabla sijaanza kuangalia magonjwa haya, ni kuombe unipe sekunde moja tu ili uweze kupita kwenye neno subscribe. Alafu then comment, like na share video hii ili ujumbe uweze kuwafikia wengi na tuweze kuwasaidia dunia nzima kwa ujumla kupitia wewe. Asante sana kwa wewe ambao umesubscribe, kulike na kushare. Asante. Moja kwa moja nianze kuelezea ugonjwa namba moja. Ugonjwa huu namba moja ambayo ni magonjwa sio ya kuambukiza ni maradhi ya moyo au mishipa ya damu. Kwenye maradhi ya moyo tutakutana na gonjwa aina ya pressure, kifafa cha mimba au kiharusi. Namba mbili, ugonjwa wa kisukari. Na wengi wamekuwa kiteseka na ugonjwa huu wa kisukari kwa sababu ya kutokujua ni vitu gani vinavyosababisha na nini wanapaswa kufanya. Lakini hapa leo nitakwambia tu magonjwa ambayo ni yasiyo ya kuambukiza lakini ni hatari. Lakini ugonjwa wa kisukari ni kwa watoto au watu wazima, na ugonjwa kisukari kwa wajawazito au kwa kina mama. Tatu ambayo ni hatari zaidi ni saratani. Inaweza kuwa saratani ya shingo ya kizazi au saratani ya matiti. Nne, magonjwa ya kinywa na meno, kuoza na meno au meno kuwa na tatizo lolote. Tano, magonjwa masikio, pua na ukoo na koo. Sita, upofu, upeo mdogo wa kuona. Huo ni sio ugonjwa wa kuambukiza. Saba, ajali. Mtu anaweza kafa au akapata shida yoyote kwa sababu ya ajali na akapata ulemavu aina yoyote, hiyo pia inapelekea. Ugonjwa wa sickle cell au seli mundu. Huo ni ugonjwa namba 8. Ugonjwa namba 9, afya ya magonjwa ya akili. Na hapa ndio wengi wamekuwa kiteseka na shida hii. Kwa sababu mmoja amekuwa akimcheka mwenzake bila kujua kwamba na yeye pia ana tatizo la akili. Tutakuja kuona kwenye video zijazo. Haya magonjwa yote niliyosema nitakuja kufundisha au kukuelekeza moja moja. Kwa hiyo usitoke kwenye channel yako. Ugonjwa wa 10, ukatili wa kijinsia. Na hii imekuwa ni tishio sana kwa kina mama na watoto au mume na mke ndani. Wamekuwa kitana matendo ambayo sio mazuri na inasababisha ukatili wa kijinsia, na sio ugonjwa kuambukiza. Ni ugonjwa ambao tunakutana nao kulingana na mfumo wa maisha. Uzee. Sote tunakuwa tunazeeka, lakini mwisho wa siku tunategemea tutakuwa wazee. Kwa hiyo uzee nao sio magonjwa kuambukiza, bali kutokana na mfumo wa maisha, na wote tutafika. 12 ya ugonjwa wa mwisho, umaskini. Umaskini sio ugonjwa kuambukiza. Ila wengi wanapambana kuwa maskini badala ya kupambana kutetea afya zao, kuwa na afya njema na waweze kupambania ndoto zao. Kwa inao huu tutaona kwamba ni moja magonjwa yasiyo kuambukiza, na tutaelezea je nini mtu anaweza kutoka kwenye umaskini aliyokuwa nao. Niombe subscribe na fuatilia channel hiyo. Utaangalia magonjwa haya 12 yote niliyosema katika video zijazo.